Kirinyaga is one of the best managed county, courtesy of you as our county CEO, Madam Anne Waigoro. Maybe for Orange Circle has a message for you that Orange Circle recognizes and appreciates that we pay at 17.5% in terms of the interest on non-withdrawable debt. As Orange Circle in a list to alleviate poverty, Orange Circle is 49 years old. It was around me in a nutshell to articulate what Orange Circle is. Ongelea mambo ya kuinua kina mama ni kutoka chini kwenda juu. Sawa sawa? Tunaanzia bottom kwenda juu. Na ile kazi Mama Anne Waiguru amefanya hapa inaanzia huko chini kuwapa kina mama nguvu. Na wacha niwapongeze dada zetu wa G7 kwa sababu ya kazi ambayo wameanza. Mheshimiwa Anne Waiguru, you are a mentor to many, including myself. Na wakati nilikusikia ukiongea juzi, ulisema ya kwamba you have an ambition ya kwenda mbele, si ndio? Nani anataka Anne Waiguru asikue na ambition? Si ni vizuri awe na ambition? Kwa sababu Anne Waiguru akiwa na ambition, anasonga, mama mwingine anaingia hapo. Sawa sawa? Na kwa dada zetu hapa, hata sisi ambao tuko katika serikali, tushikilie mambo ya mentorship. And for my sisters, members of parliament, mentorship starts kuempower yule mama mboga kule chini, kuwainua, na wanapoinuka na sisi tunaenda juu. Hata Mungu anapenda mentorship. Unaposonga juu, ukitolea mwingine nafasi, ndiye Mungu atakupatia nafasi kule juu. Nikimalizia,
Nataka kusema katika mipangilio ya serikali ya His Excellency William Ruto. Hii G7 na magavana wenyewe wamejielezea. Ile mentorship ambayo rais wetu amepeana kwa kina mama viongozi ni kubwa sana. Na ndio maana tunaona uongezeko wa mama katika vyo vya juu. Tukiongea sasa hivi, tuko na Attorney General wa kwanza since the invention of this country ambaye ni mama. Na ni kwa sababu ya nafasi ambayo rais wetu amepeana. Tuko na nafasi ya kwanza tangu Kenya kuumbwa, tuko na Kenya Air Force Commander ambaye ni mama. Tuko na nafasi nyingi. Na sasa katika cabinet we have a 30% ile minimum threshold ambaye katiba inahitaji. Na kwa mipangilio ingine yote ya bottom up transformation agenda ni ya kuinua kina mama na kuinua kila mtu katika nchi yetu. Umesha kuwa governor. Umesha kuwa sasa wende mbele. Unataka ku retire from leadership. Anne Waiguru, fuata njia, enda juu. Anne is still a very young woman by my standards and by all the standards. Surely we cannot send Anne home. Anne, kazi ya nini utamaliza hapa karibuni after 3 years? Kazi ya Kirinyaga utamaliza after 3 years? Angalia mbele na sisi tuko nyuma yako. Na sio Anne peke yake. Kuna wengine pia, si ndio? Kuna wengine pia. You know, among the voters, 60% of people who vote, who cast their votes, are women. 60% of people who line up and cast their votes are women. 40% are men. Haki mkiamua, mnataka mtu, simutapata. Lakini when women are elected, they don't only look at maslahi ya wanawake. Kwanza wanatunza wanaume vizuri sana. Kwa hivyo hata kura yenu wanaume tunataka. Mama akisimama mpatie kura. Maana hata kura yenu tunataka. Check in the world, countries that are led by women, zinaendelea namna gani? Look at the departments led by women. We are there. Mwambia Governor Anne Waiguru, wewe hata ukitoka hapa Kirinyaga for the next 100 years, you have left a legacy ambayo itaongelewa kwa miaka yote ya dunia. Nimeingia pale nikaona kina mama wa Kirinyaga ambao wako pale kwa newborn unit, wako mahali safi kweli, na waelezea wako kama wako Nairobi Hospital. Anne Waiguru, you have dignified the women of Kirinyaga and we have learnt a lot from what you have done. You have left a legacy here that even if you're gone for 100 years will be found here. Watu wa Kirinyaga, mumepata mama wa kazi. Na sasa anamalizia kazi yake hapa Kirinyaga. Na hata Kijaluo yeye anajua sana. Hata tukiweka wimbo hapa ya Kijaluo anajua sana. Sisi tunasema yeye akimaliza Kirinyaga, aende asavu watu wa Kenya. Aende mbele asavu watu wa Kenya. Ingeni. Ingeni. In any capacity, my people, she is a strong woman. And Kirinyaga is known for producing very strong women. Na mimi nasema hivi,
kwa sababu tunasema G7 tu. Sema tena G7 tu. G7 to G24. Sasa gavana mama akitoka hapa Kirinyaga, atuachie mama mwingine hapa Kirinyaga ndio aendelee kuwa gavana hapa Kirinyaga. Na wacha niseme hivi, hao G24 watajitokeza hapa, kuna wabunge wa mama wamekuja hapa, wabunge na maseneta, hao ndio wataingia kuwa magavana kwa kaunti zao. Itoke G7 to G24. Na hatuzungumuzi tu mambo ya governors only, tunataka hao wamama wa grassroots. Tunataka hawa wamama wa grassroots wajitokeze, wasimame ma MCA, wachaguliwe huko mashinani kama MCA. Tunataka wamama wengine wasimame katika viti za ubunge, wachaguliwe kama wabunge. Tunataka tutoke ile namba ya 26 ama ni ngapi, tufike hata 50 hata 100 MPs katika bunge la kitaifa. Mnakubali? Asanteni.